leo ningependa kuzungumzia mshauri wako ni nani natumaini kwamba mtapokea jibu dhahiri kwa swali hili leo hebu tuangalie ufafanuzi wa mshauri kama tunavyoweza kuona ufafanuzi wa msingi wa neno mshauri ni mnasihi mwenye uzoefu kupitia visawe vyake tunaweza kuelewa jukumu la mshauri ni nini mshauri ni mnasihi kiongozi au mwalimu sasa hebu tufikirie kwa nini tunapaswa kuwa na mshauri mshauri ni mnasihi mnasihi ni mtu anayemsaidia mtu sivyo haijalishi masomo yake ni api jukumu la mshauri ni kumsaidia mshauriwa afanikiwe katika maisha yenu mnaweza kufanya kila kitu kikamilifu wenyewe bila kupokea msaada kutoka kwa mtu mwingine hakuna anayeweza sivyo tunapokumbuka maisha yetu tunatambua kwamba tulipokea msaada kutoka kwa mshauri mara nyingi kufika hapa tulipo leo hakuna mtu aliyefanikiwa bila msaada wa mshauri mafanikio yako yanategemea hasa mambo mawili kwanza ubora wa ushauri na pili second, motisha yako ya kufuata ushauri wa mshauri haijalishi motisha yako matokeo yako yanaweza kuwa ya juu tu kulingana na ubora wa ushauri unaofuata kwa hiyo tunaweza kuelewa kwa urahisi kwamba sehemu kubwa ya mafanikio yetu inategemea mshauri wetu ni nani kuna mifano mingi ya watu waliofanikiwa kwa msaada wa washauri maalum leo nitawapa mifano mitatu kwanza ningependa kumzungumzia mark zuckerburg alimtaja steve jobs mwanzilishi wa apple kama mmoja wa washauri wake mfano mwingine ni bill gates mmoja wa washauri wake alikuwa warren Buffett. kwa kupendeza ni mama yake aliyemsaidia kukutana na mshauri wake kwanza sasa tuangalie mfano wa taifa zima yaani marekani leo marekani ambayo ilianzishwa mwaka elfu moja na 1776 ndiyo nchi yenye nguvu kubwa zaidi kiuchumi na kijeshi duniani kote marekani iliwezaje kuwa nchi yenye nguvu zaidi chini ya miaka 250 msingi wa kila taifa ni katiba yake ingawa kunaweza kuwa na sababu tofauti za mafanikio ya marekani katiba ilikuwa sababu ya msingi ilibidi katiba ihakikishe kwamba marekani itaungana vizuri licha ya raiya wake kutoka asili tamaduni na dini mbalimbali mbali. mababa waanzilishi walijiuliza tunawezaje kukuza taifa lenye utofauti mwingi katika jumba la makumbusho la uingereza kitu cha kale kinatoa utambuzi wa kina nani aliyowashawishi mababa waanzilishi ilikuwa silinda ya koreshi nil McGregor, mkurugenzi wa jumba la makumbusho la uingereza alieleza kwamba mababa waanzilishi walisukumwa na mfalme koreshi wa uajemi alifanikiwa kutawala watu na tamaduni nyingi tofauti kwa sababu ya hili marekani ilipokuwa inafikiria kuhusu jinsi wanavyoweza kutawala nchi yenye tamaduni mbalimbali mbali. thomas jefferson alimgeukia koreshi kupata msukumo hata alimwamuru mjukuu wake ajifunze matendo ya mfalme koreshi mfalme koreshi alileta msukumo wa katiba ambayo msingi wa marekani ulijengwa kwa kawaida mfalme anaposhinda ufalme huwa anachukua udhibiti juu ya watu walioshindwa na kuwafanya wafanye kazi kwa ajili yake lakini koreshi alikuwa tofauti kabisa waisraeli ambao walikuwa wamekandamizwa na babeli waliachiliwa huru na koreshi na kuruhusiwa kurudi katika nchi yao ya nyumbani hawakupokea tangazo kutoka kwa koreshi kujenga upya hekalu la mungu wao huko yerusalemu bali hata walipokea vifaa vya msaada koreshi hakuja kufanya uamuzi huu mwenyewe yeye pia alikuwa na mshauri nitakwenda mbele yako mimi nitamwinua koreshi nitazinyosha njia zake zote yeye atajenga mji wangu upya na kuwaweka huru watu wangu walio uhamishoni unabii huu katika isaya ulitolewa takribani miaka mia moja na sabini kabla ya koreshi kuishinda babeli mungu mwenyezi hana uzoefu mwingi tu ambao kila mshauri mwema anapaswa kuwa nao bali anaweza hata kutabiri wakati ujao tunaweza kuelewa kwa urahisi kwamba mungu ni mshauri bora sivyo ilikuwa mungu aliyemwamuru koreshi kuwaacha waisraeli huru na kulijenga upya hekalu la yerusalemu kwa hiyo koreshi alikuwa mfalme wa kipekee ambaye aliingia katika historia kama msukumo kwa mababa waanzilishi wa marekani sasa tuone mshauri wa kanisa la mungu ni nani ukristo ambao umeenea ulimwenguni pote sasa unapungua sana kwa mfano ulaya inajulikana kwa historia yao kubwa ya kikristo lakini hata wanatheolojia wa ulaya sasa wanajifunza kuhusu kushuka kwa ukristo katika makala ya the guardian stephen bulevant profesa wa theolojia alisema ukristo kama msingi kama desturi umeondoka na labda umeenda kabisa jambo hili linatokea ulimwenguni pote katika ukristo mtu anaweza kusema kwamba ukristo haufanikiwi tena licha ya hili jamii ya misheni ya dunia ya kanisa la mungu linaendelea kukua huduma zao za kujitolea zinashangaza ulimwengu kwa sababu hii kanisa la mungu limepokea tuzo nyingi tofauti za rais kama vile tuzo ya malkia wa uingereza kwa huduma za kujitolea vyeti vitatu tofauti vya rais nchini korea na tuzo ya huduma ya kujitolea kwa marais wa marekani lakini tuzo hizi ni mafanikio madogo tu yakilinganishwa na mafanikio makubwa zaidi ya kanisa la mungu bill gate alisema kwamba wapo ya mambo aliyojifunza kutoka kwa mshauri wake beofet ilikuwa jinsi wakati ulivyo wathamani haijalishi pesa kiasi gani huwezi kununua wakati sisi sote tuna siku yenye masaa 24 sivyo right? hata watu matajiri zaidi hawawezi kuongeza mwaka wa maisha yao lakini sisi watoto wa mungu tuliahidiwa uzima wa milele na kuingia katika ufalme wa milele wa mbinguni ambapo hakuna mauti tena wala maombolezo wala kilio wala maumivu miongoni mwa mafanikio yetu yote kweli haya ndiyo mafanikio makubwa zaidi sivyo hakika kuna mshauri katika kanisa la mungu aliyefanikisha sana kwa maana mwana-kondoo aliyeko katikati ya kile kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao naye atawaongoza kwenda kwenye chemichemi za maji yaliyo hai je mwanakondoo atakuwa mchungaji wao na, hai na kuwaongoza haimaanishi kwamba mungu atakuwa mshauri wao isaya pia alitabiri kwamba mungu atakuwa mshauri wetu watoto wako wote watafundishwa na bwana nayo amani ya watoto wako itakuwa kuu mshauri ni mwalimu huu ni unabii mwingine unaoonyesha kwamba mungu atakuwa mshauri wetu basi inakuwaje makanisa mengi ya kikristo hayafanikiwi tena ingawa yanamwamini mungu katika isaya watoto wako wanamrejelea nani tunaposoma mistari iliyotangulia tunatambua watoto wako hapa wanarejelea watoto wa mji wa yerusalemu basi yerusalemu anamrejelea nani lakini yerusalemu wa juu ni huru nayo ndiye mama yetu uhalisi wa yerusalemu ni mama yetu wa mbinguni watoto wake ni wale ambao watafanikiwa kweli kweli kuingia katika ufalme wa mbinguni kanisa la mungu ndilo kanisa pekee leo ambalo linamwamini mungu mama mama yetu wa mbinguni ambaye anakaa nasi leo ndiye mshauri wa kanisa la mungu kwa sababu hii kanisa la mungu linafanikiwa katika kila kitu wanalofanya kama vile mama wa kimwili anavyojitoa mwenyewe kucheza nafasi ya mshauri kwa ajili ya mtoto wake mama yetu wa mbinguni anafanya vivyo hivyo mama yetu wa mbinguni ameliongoza kanisa la mungu lililoanza dogo na duni kwenye mafanikio waumini wa kanisa la mungu wanawahudumia jirani zao kwa huduma mbalimbali za kujitolea lakini matakwa yao makubwa kwao ni kupata mafanikio ya mwisho Hi, kwa sababu hii kanisa la mungu linajitahidi kuwahubiria watu bilioni saba kuangaza upendo wa mama yetu wa mbinguni ambaye matamanio yake tu ni kwamba kila mtu aingie katika ufalme wa mbinguni kupitia wasilisho hili natumaini wote mliweza kupata jibu dhabiti la nani mshauri wenu kwa hili ningependa kumaliza wasilisho langu ninatoa heshima zote utukufu na shukrani za milele kwa baba wa mbinguni na mama wa mbinguni ambao ni washauri wangu asanteni sana